Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Python programming language. Na video hii ya leo tutakwenda kujifunza jinsi gani ambavyo tunaweza kutumia for loop katika listi. Unaweza kutumia for loop ili kuweza kupitia, tunasema kuiterate kila kipengele zile elementi zako ndani ya listi na kufanya kitu fulani kiweze kutokea katika zile elementi zako kwenye listi yako. So una uwezo wa kupitia data moja kwenda nyingine na kuweza mfano kutoa output, kuzidisplay hizo data zilizokuwa kwenye listi moja kwenda nyingine kwa kutumia loop, ama kufanya mfano addition, kuzijumlisha hizo elementi zako, value zote zilizokuwa kwenye list na ukaweza kupata jawabu kwa kutumia for loop. Una uwezo wa kufanya hivyo. So nitakwenda kuonyesha katika video hii namna gani ambavyo for loop inatumika katika listi. Jinsi ambavyo inafanya kazi, unapotumia for loop katika listi, unaiambia Python irudie kupitia kila kitu kilichomo ndani ya hiyo listi. Wacha tuweze kuoneshana kwa vitendo hapa katika editor yetu. So let's say tupo na simple program. Tupo na listi yetu ya numbers ambayo ni sawasawa, imehifadhiwa element tofauti nambari zetu mbalimbali humu katika listi yetu. Tuko na ya kwanza ambayo let's say ni 1, 2, 3, 4. Tuko na hizi namba 4 hapa ama element 4. Okay, katika listi yetu. So tutatumia for loop for, then tunaweka hapa let's say n ambayo hii ina act as a temporary variable, jina la muda ambalo litaenda kuwakilisha kila element katika hii listi yetu. Kila mzunguko utakapopita itaenda kuwakilisha elementi fulani. So n unaweza kuweka tu jina lolote kwa kulingana na zile sheria za kuname variable. So mimi nimetumia n in numbers. Okay, hii numbers hapa ni hii listi yetu huku juu. Okay, na hii keyword ya in maana yake inaenda kupita hii n yetu katika kila element ndani ya listi yetu ya numbers ambayo ni hii. So hapa tutaweka colon, then wacha tuweze kuprint tu, lakini una uwezo kufanya operation mbalimbali ndani ya hiyo loop yako. Mfano ndo kama hivyo nilivyokuambia kujumlisha, nitakuonesha muda so mrefu hapa utakavyoweza kuzijumlisha zote hizi kwa kupitia loop. So utakapotengeneza simple program kama hii, utaona sasa kumbe loop tuna uwezo wa kupitia element yetu moja, value yetu moja katika hii list yetu na kufanya nayo kazi ndani ya loop yetu. Hapa nikiweza ku run program hii, utaona output iliyotoka imeanza 1, 2, 3, 4. Hizi zote ni value ambazo zinapatikana katika list yetu hii ya numbers. So n itakapopita kwa mara ya kwanza katika hii list ya numbers, itakuja itabeba hii value yetu ya 1 ambayo itaprintiwa hapa. Lakini kumbuka haijesha hii list yetu, manake loop bado itarani, itaendelea kufanya kazi. N itakuja tena itaingia katika hii list ya numbers, ikija sasa hivi ikichukua value hii ya 2. Hivyo kama tunavyofahamu kazi ya for loop, the way ambavyo inafanya kazi, itakwenda kustop hadi itakapofikia katika ile value ya mwisho kwenye hii list yetu ya numbers. Na ndio maana output tumeweza kupata hivi, imeanza kutoka 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo inazunguka, mzunguko wa kwanza inachukuliwa hii data ya kwanza, mzunguko wa pili data ya pili, na zinatolewa kwa kupitia hii print function hapa ambayo tumeweka n. N hii ikistand kama ndio hiyo data ambayo itakwenda kuchukuliwa itakapokuwa inazunguka hii loop yetu ambayo tunaita kama ni temporary variable kwa hapa. So very simple kama hivi ambavyo unaona, una uwezo kutumia for loop katika kufanya kazi na list. Na hii tuliweza kuona huko nyuma tulipokuwa tunajifunza loop. Nadhani tuliweza kutumia listi katika ile mifano ambayo tulikuwa tunapeana, na tukaambizana kuwa tutakuja kufika katika kipengele cha list na kuona zaidi namna gani ambavyo list inavyokuwa. Kule tuliweza kufanya tu kwa kuona namna gani inavyotumika hizi loop. So hivi ndivyo ambavyo unaweza kufanya kuiterate zile element zako ambazo zinapatikana katika listi. Lakini ukiachilia hapo, pia una uwezo wa kutumia loop katika listi kuweza kupata sehemu iliyopo namba fulani, okay, ama value fulani ipo katika index gani, unaweza kupata hivyo. Na hii inasaidia kuliko kutumia indexes moja kwa moja uanze kuprint
index ya kwanza itolewe, uje uprint index ya pili itolewe katika hii list yako. Instead ya kufanya hivyo unatumia hiyo for loop tu na tayari unaona zote zimeweza kutoka zina output huku. Lakini pia so kuweza kuprint out tu, pia una uwezo wa kuzifanyia hizo operation mbalimbali. Kwa mfano operation moja hapo, tutakuja kuona operation nyingine huko mbeleni, bado tunaendelea kujifunza. Ndio kwanza tumeanza hiki kipengele cha listi. Kwa mfano let's say unahitaji kujumlisha hizi values zilizokuwemo kwenye list yako zote upate total. Okay? So unaweza kufanya hivyo, let's say hapa n ukiweka tu +1. Kitu ambacho kitakwenda kufanya ni kuweza kuongeza, itajumlisha moja kwa kila namba ambayo itakuwa inaingia hapo. Kwa mfano hii moja ikija hapa itajumlishwa na moja itakuwa 2, hii 2 itajumlishwa na 2 na moja itakuwa 3, hii 3 itajumlishwa na moja itakuwa 4. Kwa mfano acha ni run nikuoneshe. So nikirun save unaona imetoka 2 kwa sababu humu katika hizi value zetu kwenye listi inaanza 1 2 3 4, lakini huku imetoka 2 3 4 5. Kwa sababu gani? Kwa sababu imeanza hii moja ikajumlishwa na moja hapa na ikatolewa 2. Imekuja 2 ikajumlishwa na moja ikatolewa 3. Imekuja 3 ikajumlishwa na moja ikatolewa 4. Imekuja 4 ikajumlishwa na moja imetolewa 5. So unaweza kufanya operation mbalimbali. Unaweza hata wewe mwenyewe ukajaribu kutumia uzoefu tulioupata kutoka katika hivyo vitu tulivyojifunza nyuma kuweza kudesign vitu mbalimbali. Mfano kama hivyo nilivyokuambia, ukajumlisha zote hizi ukatumia ile, let's say hapa, acha tuweze kufanya sote hapa nikuonyeshe. Tujalie mfano tupo na huku juu tutengeneze variable ya total ambayo kwa mara ya kwanza tutaweka ni sawa na 0. Okay? Then tuweke total iwe ni sawa na hii n itakayoingia ikijumlishwa na total. Okay? Simple tu. Alafu sisi hapa hii print tuitoe tuweke nje ya hii for loop yetu. Okay? Halafu tu print total. Kwa sisi tunataka tuje kupata total tu ya kile chote ambacho kitaweza kujumlishwa ambacho ni hii katika list yetu. Hapa ikijumlishwa hii list yetu nzima tunapata 4 jumlisha 3 unapata 7 9 10 unapata 10 hapa. So acha tuweze kurun tuone tutapata jibu gani. Ni kweli tumepata jibu la total ni 10. Okay, ambayo ni hii. Imepatikana wapi? Kwa kujumlishwa value zetu zote zilizomo ndani ya listi. So unaweza kufanya vitu vingi sana. Kwa hiyo loop unaweza kutumia katika list yako, hususan hii for loop. So leo tuishie hapa. Nadhani umeweza kupata concept japo kidogo na kujifunza kitu kipya. Asante sana, endelea kufuatilia YouTube channel yangu. Mimi na wewe tukutane katika video ambayo inafuata. Tutakuja kujifunza kitu kingine muhimu katika kuinteract, kujua namna gani ya kuweza kutumia list. Asante sana.